Mungu Baba, tunakuu chako mbele sako Papa, unaona kabisa Papa kuna hapo kari yetu Mungu Papa, imeletwa hapa, tumetandika Papa, tumekusanyika leo Papa, na tunaomba iwapo ama tunapoanza kukurako hii Papa ukali ingie kwa tamu zetu, isunguke kwa tumbo Papa, Mungu Papa, ingie katika mishipa Papa, itupatie nguvu, sio nguvu ya kufanya ile kitu ya usiku Papa, but kasi yako ya kupenda watu, kasi yako ya kuendeleza taifa, kasi yako Baba kubariki wale wengine Papa. Hii ugali tukikula Baba, tutoe chaso Baba, tutoe chaso ya masida Baba, tutoe chaso za rahana Baba, tutoe chaso za kuonewa Baba, chaso tulete Baba, upendo ukuje kabisa. Na haya yote naomba katika jina la Yesu, amen.